Kama now this is your boy Jimichue 254 kadangu kutesa eh kama venye tumeelewana subscribe to like to comment to share adios. Yo kama now this is your boy Jimichue 254. Juzi nilipelekwa polisi kwa sababu ya kutesa. Wamesema natesa sana. Mpaka naona kama ndachukua insurance kwa sababu ya kutesa. Kama kawa, kama dawa, tufanye ile story yetu. Subscribe, like, comment, share. I'm out. Mshanga. Yo kama dawa. This is your boy, Jimichue, 254. Tunatesa bila mateso. Wanasema warogi wanaroga, lakini sisi tunatesa kwa social media. So, kama dawa, kama uja subscribe. Subscribe muhimu sana. Like, thumbs up, comment, na tushare. Gava inasema ati hakuna do, lakini mimi niko sure kuna do kwa sababu do za COVID wanakula sana. Mimi niko sure wanakula do za COVID alafu wanatuenjoy hapa. In any case, hata kama wanadish hizo do, to sanitize, put on the mask, and to keep social distance. This is your boy, Jimichue, 254. I'm out! Oya, kama dawa. This is your boy, Jimichue, 254. Nawacheki sana. Kama trend yetu, si mnajua? Subscribe, like, comment zikuje fupi. Hawa wanyane kama sentence refu. Hawa pana. Hawa nimewakata. Comment fupi. Thumbs up ndo tunataka. This is your boy, Jimichue, 254. Let's do this. Today we are talking about financial management. Hiyo sasa hiyo story na financial management inaletanga issues hapa nje. Financial management. Jaskia nimeitaja mara ngapi? Financial management. Nimeitaja mara ya pili financial management. Hiyo story inakuanga tricky sana kwa sababu financial management inaletanga issues mingi. So today we are talking about it. For instance, to assume, na 50k, sindo? So ni kiani 50k, na furnish nyumba ya how much? Hiyo ndo sorry moja, tunafaa tuelewa nba. Na 50, mwisho wa mwezi, 50. Ama mwisho wa mwezi, 30. Ama mwisho wa mwezi, 20. Mwingine, 10. Mwingine, 200. Ay! Kuna ingine wa mita. Kuna mtu wa mita, 2 mita. Kama the late Bob Colimo, 10 million. Uyo wa 10 million, uyo tu nyumba. Uyo tu muondoe kwa hesabu. Na uyo atakuwa na gari yake. So, for instance, umepata do 50k. Unafaa ishi nyumba how much? You're supposed to leave 15% of your salary rent. 15% ya 15. Around, tuseme ni ngapi? Around 70. 574.
So kama una 150k unaishi nyumba ya 7500 74. Yaani usijifi. Kuna mtu mwingine ana 150 anaishi nyumba ya 20k. Chuali. Alafu transport tumpatie 10k. Tuseme ako na wife. No. Eh, lakini wife atachukua hiyo 50 yote. Wife atachukua 50 yote. Tuseme. Hapa ni ngumu. Hao wasichana juu. Ama wife. Mawai. Ama tuwacho kuongelea. Tutoe wife kwa hii story. Wasichana kuna venye, kuna venye. Imagine msichana na 150 na 50 na anakuja hiyo 50 yako yote. Tutoe wasichana kwa hesabu. Haya. Tuseme una 150 case, no? Unafuisha nyumba 75, 76. Ukienda sana, 9k. Tunaona, hiyo ni 15% of your salary. Kama una 100, sasa ndo anezaishi 10k, 15k. So you cannot live above your means. Mtu mwenye ana 20k. Asa mtu wa 20k, sasa story ya 20k hapo sasa ni story mingi sana. 20k, 20k. Uyo anafuisha nyumba 1,300. 2,000. Na sasa shida kuna kwanga na watu yenye. Mtu anaishi analipo 20k na anaishi nyumba ya 10k. Surely. That is living way above your means. Ndio maana unasota mpaka unapigia majirani. Ama kwa majirani kuna nuka nyama kwako ni umena kila time. Kwa majirani wanakula kuku wewe uko kwa sukuma daily. So unaona hiyo point. So you should live according to your standards. Eh. Alafu watu wenye mnanunua gari mnapaka kwa rental, sai mnachoma kuchoma. Mnachoma. Lakini na depend ni kazi gani unafanya. So, najua nowadays kuwa na gari ni priority. Kwa sababu you must move from one place to another. Kama job yako ni busy sana. Lazima uko unachangamuka, changamuka. Unajua watu wengine wanasemanga, job kuna venye hawatupati transport, kuna mastori za makafyu. Sasa mimi niko na kafi pass lakini time inipatangi nje, sasa hiyo ndio shida. So ukikwama pale nje unaweza nishtua. Mtu wangu nimekwama. Na kama na kafi pass yangu tunatoka kutoka. Mimi na safari nje kama hadi saa 6 usiku mimi tunakuwa nje. Lakini for instance nje nafanya nini usiku? So lazima ninge kijani on time. So the story of financial management, hope tumeelewana. Mtu alive according to his means. Hakuna kujikompea na watu wengine. Wewe ishi kivyako. Kama mwenzako unaona ana drive na wewe unatamani ku drive na una kadu, tulia kijani, tembea pale. Amka asubuhi piga brush kiatu, kanyaga hadi stage. Kimbilia ile nganya. Kuna watu wa nganya. Kuna watu wanapenda atinganya. Kuna mtu aliniambia atinganya sasa hata anapenda zile zile zinatoa sound. Bro, hapo sasa hapo nawe itabidi ni maadvise. Kama ni nganya unapanda, panda tu kama uko na haraka. Save ka 50. Ka 50 ukifika kijani nunua machungwa mbili. Na wale wenye mnafanyanga nini? Mnafanyanga zile zinitangwa aje? Kukopi wase wengine, mtu unacheki mjamaa tuseme ameenda mahoteli fulani, ameenda amefanya nini. Wewe unasema next week niko huko. Mpaka unachukua loan imagine. Just imagine kuchukua loan kufanya kutesa. Acha bana wewe, kutesa si rahisi ba. Kutesa inahitaji do. So kama una do, relax kijana, tulia kijana, fanye mambo yako polepole. Na unajua watu wengine kama tunafuata watu wengine wenye wanafanya, utakufa na depression. By the way, depression haikujangi ati story mingi ati mtu ako na story. Ni kuishi away above your means. Ukiishi tu utulia tu kijani mako. Ile kitu ume afford, tumia hiyo. Maybe next time utafanikiwa upate vitu zenye unadai. Na ukifanya hiyo, ambayo itakuwa shwari. Kama dawa, this is your boy. Jimchue. 2 5 4 I'm out.